Rais William Ruto amemteua aliyekuwa gavana wa Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo kuwa mwenyekiti wa bodi ya halmashauri ya maji ya eneo la North Rift. Uteuzi wa Lonyangapuo unafutilia mbali uteuzi wa David Chumba Chemweno na Gichuki Wachira, ana taarifa kamili kuhusiana nayo. Aliyekuwa gavana wa Pokot Magharibi amerejea tena wakati huu kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa halmashauri ya maji ya kaskazini mwa bonde la Ufa, japo kwa kipindi cha miezi 9. Rais pia amemteua Emilio Mugo kama mwenyekiti wa bodi ya halmashauri ya mazingira NEMA kwa kipindi cha miaka 3. Profesa Rafael Munuve ameteuliwa mwenyekiti wa bodi ya halmashauri ya ustawi wa mji wa teknolojia wa Konza kwa kipindi cha miaka 3, huku Profesa Stanley Kainga akiteuliwa mwenyekiti mpya wa halmashauri ya sambazaji dawa KEMSA kwa kipindi cha miaka 3. Wakati huo huo, waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen amemteua nahodha William Ruto kama mkurugenzi wa halmashauri ya bandari nchini KPA. Ruto, aliyebobea kuongoza vyombo vya baharini, ana uzoefu wa miaka 32. Waziri Murkomen kadhalika amemteua Muhammad Abdi Mohamed kama mwenyekiti wa bodi ya shirika la reli nchini kwa kipindi cha miaka 3. Wakati huo huo, waziri wa afya Susan Wafula amewateua Wato Doko, Masi Cherongis, John Konchela na Jen Nyagaturi Mbatia kama wanachama wa bodi halmashauri ya kusambaza dawa KEMSA kwa kipindi cha miaka 3. Jen Kiringai ameteuliwa mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Meru kwa kipindi cha miaka 3. Janet Afandi Ominde, Martin Kinoti, Jacob Kwaba, Lucy Rimanto na Sylvester Kibiwot watahudumu kama wanachama wa baraza hilo. Gichuki Wachira, Darubini.